William Ruto na makeria kumana na uria rathi na mbere na kunyabara thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ati Ruto ni akana Ruto ni atete makinya kuona ati riu ararugoria tabarira itiganite na iria ciathiriirwo gukorwo ikirugoria ni thirikari cia matura nicio county government ukiri uguo Odinga ni oritie President William Ruto atige guthakira akenya karata akumira ati ni aguithitie bei ya fertilizer akimira ati fertilizer ino yaheanirwo kuri bururi wa Kenya kuma bururi wa Naja iri ta ya uteithio kuri arimi no indi President William Ruto agakorwo akienderia andu Odinga aritie ari kaunti-ini ya Githii na kuria gutongoretio kana ekumagaritio ni wa kana ni mutongoria wa kiama kia Wiper Steven Kalonzo Musyoka oro hamwe na atongoria kiheri ari hamwe na gavana wa kana gavana wa Homa Bay gwata gavana wa kaunti ya Githii Simba Arati. Arishirini riake kaunti-ini ya Githii Raila Odinga na uria ni mutongoria wa kiama kia mung'ethaniro ni ukiriire na njira nene President William Ruto akiuga ati ni araingirira tabarira cia thirikari cia kaunti akiuga ona tabarira cia waki wa nyumba cia mbei ya thi ni cia gutabanio ni thirikari cia kaunti. Iko serikali mara mbili, serikali ya juu Nairobi, na hapa chini iko serikali ya kaunti ya gavana. Sawa sawa. Sasa wenzetu hawajaelewa maana ya ugatuzi ni nini. Tunataka waangalia Amerika. Amerika ndio iko na mfumo kama hii yetu. Sasa Bwana Ruto sija hapa akafanya magavana yetu ati kama ni mapagazi yake. Ati fanya hii, fanya hii. Tunatakana pesa inatoka juu na kuja hapa chini kulingana na vile mamlaka imepewa huko chini. Kwa mfano mambo ya kujenga manyumba kwa wananchi, affordable housing, ni kitu ambayo imegatuliwa. It's a devolved function. Leta pesa kutoka Nairobi, patia Simba Arati ajenge naye manyumba hapa. Mambo ya soko ni jukumu ya serikali ya county. Leta pesa kutoka juu, patia Simba ajenge soko. Hapana, ati wewe unataka kujenga masoko au mpate ya ndeshi. Hapana. Igu kiri uguo ni hidhureti ona tafalira ya uhea ni wa fertilizer ya beyade ni ya kweni a Kenya amu ya hea nito eritaote idhio. Hiyo anakuja kusema tumeteremusha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,000 kwa gunia, sasa imekuja 2,500. Hiyo mbolea wamepewa bure na serikali ya Urusi. Wanye kwa wakulima bure. Alafu anakuja anauza kwa shilingi 2,500. Hiyo 2,500 naenda wapi? Nani wamepewa bure? Tani 34,000 wakaongeza mchanga ndani yake imefika sasa 1,100. Alafu anakuja hapa anasema sasa mbolea nimerudisha bei chini. Unasikia hiyo? Si anakudanganya? Upuzi kabisa hiyo. Sio? Ugukiri uguo ni oriti a Kenya maheani medikithia maiguru rigie uria thirikari ya Kenya Kwanza iratereba bururi. Unajua ndugu Raila niambia nituzungumze na wengine. Na kesho tunarudia mazungumzo. Wale ambao wako na mawaidha juu ya vile tunaweza kuimarisha demokrasia yetu, tumeni memorandum ili tuzungumze kabisa. Odinga yuko magaretio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Steven Kalonzo Musyoka, gavana wa Homa Bay Gladys Wangagwa ta gavana wa Githii Simba Arati. Adwini Hamuthingi TV ya kwenye Kariuki wa Aduati. Mushimanine wa hamwe na uria gutabanirio kaunti-ini ya Meru. President William Samoei Ruto niatie atongoria othe metikire kunyitana aritana riria ricokire kunyitwo mbaru ni munini wake Rigathi wa Gachagua. Makiaria mari kaunti-ini ya Meru ni iria ikoretwo ikiguthang'a kana ikiguthang'a nenda cia ukinyaniria kumana na ngurani gatagati ka gavana wa kaunti ino Kawira Mwangangi oro hamwe na munini wake. Niguo atongoria ni moritio metikire kuonanira njung'wa na gutaaniria kana gukorwo magĩteanĩria ngũrani ciao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ũrĩa ũrĩ mwena ũcio no akorwo ũkĩgunĩka na tabarĩra itiganĩte. The theme of today is thanksgiving. Nĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na rĩrĩa rĩtongoretio